Mfahamu, mmoja ya wafalme wazembe zaidi kutokea duniani, King Louis wa 16. Mfalme wa Ufaransa aliongoza kuanzia mwaka 1774 mpaka mwaka 1792. Aliingia madarakani mara baada ya kifo cha baba yake mwaka 1765. King Louis huyu ndiye mfalme aliyepelekea yatokee mapinduzi ya Ufaransa, yani French Revolution, mwaka 1789 mpaka mwaka 1795. Akiwa na umri wa miaka 15 alimuoa mtoto wa kiongozi wa Roman Empire, Francis, na mke wake Marie Teresa, afahamikaye kwa jina la Marie Antoinette. Akiwa na umri wa miaka 14, Marie Antoinette aliolewa na King Louis wa 16. Marie Antoinette alikuwa akimwendesha sana King Louis wa 16, kwani robo ya mapato ya nchi nzima yalikuwa yakitumika katika matumizi ya Marie Antoinette. Hivyo basi alikuwa na wafanyakazi 500 binafsi. Alikuwa akibadilisha pea 4 za viatu kwa siku, na pia alikuwa akifanya sherehe zenye gharama kubwa zaidi. Kwa kuwa Marie Antoinette babake alikuwa ni mfalme wa himaya kubwa Roman Empire, hivyo King Louis alikuwa hawezi kumuendesha kabisa. Hata hivyo alimuoa Marie Antoinette ili mradi kuimarisha uhusiano wao pamoja na Roman Empire. Hivyo basi mfalme huyu alikuwa akiendeshwa, kwa mfano Marie Antoinette alikuwa akimwita King Louis my poor king, yani mfalme ambaye ana faida. Hivyo basi jambo hili lilipelekea watu wa Ufaransa kufanya mapinduzi, yani French Revolution, ili mradi kumuondoa kiongozi huyu ambaye alikuwa dhaifu, ambaye alikuwa kiongozwa na mke wake.